tuongoze kwa sherehe ya mashujaa. Tuendelee kumkaribisha kwa makofi, vifijo na hata shangwe na nderemo. Moja, mbili, karibu wapige vya kina mama. Karibu Mheshimiwa Rais, unapojiunga nasi siku ya leo. Karibu Mheshimiwa Rais. Moja, mbili, karibu Mheshimiwa Daktari William Samoei Arap Ruto. Moja, mbili, karibu Mheshimiwa Rais, tunakupenda, utuongoze katika hafla ya sherehe ya mashujaa. Mashujaa, tumpungie rais mkono. Hongera mashujaa wetu, tumpungie mkono mashujaa, Mheshimiwa Rais. Moja, mbili, tatu, karibu Mheshimiwa Rais, utuongoze kwa sherehe ya mashujaa. Moja, asante Maroon Commandos. Asante, asante sana Maroon Commandos kwa kuweza kutuelekeza vyema. Wananchi, tubaki tukiwa tumesimama kwa wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, na walio na kofia zisizo rasmi kuweza kuzivua. Thank you.